Wapendwa, Bwana sifiwe. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa fursa hii. Tumekutana tena katika majifunzo haya tukiwa na mfululizo wa masomo yetu ya wito wa Bwana. Kunao mfululizo mwingine wa masomo ya wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa. Tulikuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Sasa ni sehemu ya 4. Wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa, na zitakuwa sehemu 8. Na kualika ufuatilie, ujifunze, kwa sababu masomo haya yanashikamana. Kianzia somo la kwanza hata la mwisho utapata kuelewa vizuri. Ninayekualika ni mimi, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, ni kualike tuombe tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, mtakatifu na wa haki, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa upendo wa milele, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunaendelea tena katika somo jingine, sehemu ya 4. Tunakubali kuwa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu na usaidizi wa malaika zako. Sifa na utukufu zikurudie, mapenzi yako yatimizwe, kwa jina la Yesu, amina. Wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa, sehemu ya 4. Katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya 2, nabii anasema. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716, paragrafu ya 2, imeandikwa: wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaza sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii, na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi. Sio tu kwamba wameshafanya makubaliano na Rumi, lakini wameshaenda mbali, wameshikamana kiasi ambacho wanahitaji kupitisha sheria ya Jumapili. Na hata sasa jimbo la Utah kule Marekani wameshapitisha sheria ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Hilo lisingeweza kutokea kama hakuna muunganiko wa Kirumi na wa Kiprotestanti. Kwa hiyo kuna muunganiko huo, na sasa wanazungumza lugha moja, wakihitaji Jumapili itengwe rasmi kisheria kama siku ya kupumzika na kuacha kufanya kazi. Na watu wanapaswa kuabudu katika siku hiyo ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Wai tarehe 7 mwezi wa 3 haijatokea kwa bahati mbaya. Sheria ya kwanza ya Jumapili duniani chini ya utawala wa Mfalme Konstantini ilitungwa tarehe 7 mwezi wa 3, ama ilipitishwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321. Konstantini ndiye aliyehusika, na sasa yuko Konstantini wa siku za mwisho. Maaskofu wa Kiprotestanti pamoja na wa Kikatoliki waliungana katika jumba la kifahari la Rais Donald Trump, na wakamuidhinisha kwamba yeye ndiye Konstantini wa siku za mwisho. Kama vile Konstantini alivyoona maono, ile alama ya msalaba, na akasikia sauti ikimwambia kwa ishara hii utashinda, ndivyo Trump alivyokabidhiwa msalaba na viongozi hao wa kidini, wakimwambia kwamba wewe tunakutazama kama Konstantini
na kwa ishara hii utashinda. Serikali ya Donald Trump imejinasibu ya kwamba inataka kurudisha ibada. Ibada gani hii? Kwa mujibu wa Project 2025 ambapo serikali ya Trump wanatekeleza mipango hiyo tayari mpaka sasa, kutoka Januari 20 alipoapishwa mpaka sasa Aprili, Trump amekusha tekeleza asilimia zaidi ya 42 ya Project 2025. Na ndani ya project hiyo kuna sheria ya Jumapili. Kwa hiyo haitaishia tu jimbo la Utah peke yake. Kwa hiyo dalili zinatuonesha za kinabii kwamba yanayofanyika katika serikali hii yanatimiza vigezo vya kinabii ya kwamba sheria ya Jumapili itapita katika utawala huu. Tunapoyaona hayo, nabii anasema hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya uprotestanti wa kweli. Walinzi sasa wapaze sauti na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Ukweli wa wakati huu, ama ukweli wa sasa, ama ukweli wa leo, kwa Kiingereza the present truth, ni kitu gani? Nabii anasema hivi katika Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 59 paragrafu ya pili. Ukweli wa sasa kwa wakati huu unajumuisha ujumbe wa malaika yule watatu ukifuata wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kwa mujibu wa roho ya unabii, ukweli wa sasa, ukweli wa leo, ukweli wa wakati huu, the present truth, ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Huo ndio ukweli wa sasa. Sasa hayo yanayoendelea Marekani kama ushahidi ya kwamba Uprotestanti na Urumi umekwisha kuungana, sanamu ya mnyama inaundwa Marekani na wameanza harakati za kupitisha sheria ya Jumapili, yanatutaka, yanatufanya, yanatuhimiza, yanatusukuma walinzi tupaze sauti. Tutoe ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 56 paragrafu ya pili, nabii anasema malaika wa tatu anawakilishwa kama anayeruka katikati ya mbingu, akiashiria kazi ya wale wanaotangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Zote zimeunganishwa pamoja. Yaani jumbe hizi za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu zimeunganishwa pamoja. Ushahidi wa ukweli huu wa kudumu unaoishi kila wakati wa ujumbe huu mkuu, yani ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ni ukweli wa kudumu unaoishi kila wakati wa ujumbe huu mkuu, ambao unamaanisha mengi kwetu, ambao umeamsha upinzani mkali kutoka kwa ulimwengu wa kidini haujatoweka. Shetani daima anatafuta kutupa kivuli chake cha kuzimu juu ya ujumbe huu, ili kwamba waliosalia, wa Adventista wa Sabato, kanisa la masalio, watu wa Mungu, wasitambue kwa uwazi umuhimu wao, wakati wao na mahali pao, lakini wanaishi na wanapaswa kutumia nguvu zao juu ya uzoefu wetu wa kidini wakati ungalipo. Huu ukweli wa sasa ambao ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, unatuleta katika uelewa wa mnyama ni nani, sanamu yake inaundwaje, alama ya mnyama ni nini, na tunawezaje kuepuka kuipokea. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 37, maandiko ni kinga, ukurasa wa 490, GC 594 paragrafu ya pili, nabii anasema hukumu za kutisha zinazotangazwa dhidi ya ibada ya mnyama na sanamu yake, Ufunuo 14:9 mpaka 11, zinapaswa kuwaongoza wote katika kujifunza kwa bidii unabii
na kuelewa ni nini alama ya mnyama na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu utatuleta katika uelewa wa kufahamu mnyama ni nani, sanamu yake inaundwaje, alama ya mnyama ni nini, tunawezaje kuepuka kuipokea. Ujumbe huu utatuleta kwenye kujifunza unabii kwa bidii ili tuyaelewe haya. Nabii anasema, lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Ndipo sasa Error Writings 63 paragrafu ya kwanza, yani ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza na paragrafu ya pili, nabii anasema, kuna kweli nyingi za thamani zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Nimeona hata kwenye magrupu ya WhatsApp watu wanatuma masomo mbalimbali, wanajifunza masomo mbalimbali, wanatuma mavideo mbalimbali, wanatuma links za YouTube, masomo mbalimbali. Lakini niwakumbushe ya kwamba ni kweli hayo masomo yanatoka kwenye Biblia, ni mafundisho yaliyo ndani ya Biblia ama yaliyo ndani ya roho ya unabii. Nabii anasema kuna kweli nyingi za thamani zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Ilo kundi la WhatsApp lina uhitaji ukweli wa sasa. Kanisa lako mahalia lina uhitaji ukweli wa sasa. Familia yako ina uhitaji ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni nini? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Mafundisho yote, masomo yote yanayozunguka kwenye jumbe hizi yanaunda ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema, nimeona hatari ya wajumbe kukimbia kutoka kwa mambo muhimu ya ukweli wa sasa, kukaa juu ya masomo ambayo hayakuhesabiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Nimeona muamko katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Watu wanafundisha kwenye magrupu ya WhatsApp, nipo kwenye magrupu kadhaa. Kila siku kuna masomo na watu wanahubiri, wanafundisha kupitia magrupu. Yaani kuna muamko fulani. Lakini ukisikiliza na kufuatilia, hauoni kinachofundishwa ama kinachohubiriwa kuwa ni ukweli wa sasa. Isije kawa shetani anatupatia masomo mbalimbali ili tusahau ukweli wa sasa. Nabii anasemaje? Watu wengi walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli, wanageukia hadithi za kubuni. Chochote kilicho nje ya ukweli wa sasa inabaki tu ni masomo kama masomo mengine ambayo hayakukusudiwa kuunganisha kundi wala kutakasa roho. Kwa hiyo tujifunze kuelewa ukweli wa sasa ni nini, na masomo gani yanaunda ukweli wa sasa. Tuwafundishe watu, tujifunze hayo, tuhubiriane hayo, maana ukweli wa sasa ndio unaohitajika na wala sio masomo mengine. Shetani hapa atachukua kila faida iwezekanayo ili kudhuru jambo hilo. Kwa shetani yupo kazini akiwapatia watu masomo mbalimbali, na watu wamekuwa na bidii wakijua wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe anatutoa kwenye ukweli wa sasa ili magrupu ya WhatsApp yawe busy na masomo mengine, YouTube kuwe busy na masomo mengine, kwenye redio kuwe busy na masomo mengine, kanisani kuwe busy na masomo na program zingine. Kwa hiyo watu hawana ukweli wa sasa. Wasiupate ukweli wa sasa. Na nini kinatokea watu wanapokosa ukweli wa sasa? The Periodical Present Truth, kwa kifupi PT, Septemba 1, 1849, paragrafu ya 8, nabii anasema, Bwana amenionyesha kwamba roho za thamani zinakufa njaa na zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa. Hizo roho za thamani ndio hao wanachama wa hilo group la WhatsApp. Hizo roho za thamani ndio hao washiriki wa hilo kanisa lako mahalia. Hizo roho za thamani ndio hao wanafamilia wako. Ndizo roho za thamani. Na nabii anasema alionyeshwa kwamba hizo roho zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa. Zinakufa njaa na zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa.
Ukweli wa sasa ni nini? Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Katika jumbe hizi tunapata sababu ya imani yetu. Tunapata kuelewa nini kilitokea 1844 tarehe 22 Oktoba. Tunapata kufahamu hukumu ya upelelezi ni nini, inafanyikaje. Tunapata kufahamu Yesu yuko wapi, anafanya nini, tunawezaje kumfuata aliko kwa imani. Tunapata kufahamu matukio ya mwisho ya kufunga historia ya ulimwengu huu kama yanavyoelezwa katika kitabu cha Danieli sura ya 12. Kwa hiyo ukweli wa sasa ndio unaotupatia pillars of our faith, sabato patakatifu. Kwa hiyo ujumbe huu ama ukweli huu wa sasa ndio unaounda imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ukweli wa sasa ndicho chakula ambacho mbingu zimetuandalia. Ndio balanced diet kutoka mbinguni kwa ajili ya roho zetu. Wala tusihangaike na masomo mengine ambayo sio ukweli wa sasa. Lesoni ni sawa, ina masomo mazuri, na kama lesoni inakuja, lesoni hiyo haihusishi ukweli wa sasa, sicho chakula ambacho tunapaswa kujilisha sasa. Kesha la asubuhi ni roho ya unabii, lakini kama kesha hilo la asubuhi halihusishi ukweli wa sasa, huo ukweli hatuhitaji sasa. Hilo kesha la asubuhi hatulihitaji sasa la namna hiyo. Tunahitaji kesha linalotuongoza kwenye ukweli wa sasa. Tunahitaji lesoni zilizosheheni masomo ya ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema, ukweli wa kutiwa muhuri, yani ukweli wa sasa ndio the sealing truth, ukweli wa kutiwa muhuri. Chakula kwa wakati unaofaa, na kwamba wajumbe wepesi wanapaswa kuharakisha mwendo wao na kulilisha kundi kwa ukweli wa sasa. Wewe unayefundisha kwenye grupu la WhatsApp waweza kuwa ndio hao wajumbe wepesi wanaotakiwa kwenda kwa haraka kulilisha kundi ukweli wa sasa. Mhubiri katika kanisa mahalia, mwanafamilia katika ibada yako ya jioni na asubuhi ya familia yako, wewe ndiye mjumbe unaotakiwa kwenda haraka, mjumbe mwepesi kulilisha kundi ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema, nilimsikia malaika akisema, harakisha wajumbe wepesi. Harakisha wajumbe wepesi, kwani kesi ya kila nafsi itaamuliwa hivi karibuni, ama kwa uzima au kwa mauti. Ni nini? Kwa sababu kile kilichoanza 1844 kina mwisho wake, yani hukumu ya upelelezi kuna muda itaisha, itakoma. Inapomalizika kwa wafu, inahamia kwa walio hai. Inapomalizika kwa walio hai, inahamia kwa inapohamia kwa walio hai, inaanza kwa kanisa la Mungu. Rehema inafungwa kwa Sabato, sheria Jumapili inatangazwa. Kwa hiyo ukisikia Jumapili imetangazwa Marekani, rehema kwa Sabato imefungwa. Hakuna muda tena wa maandalizi. Na rehema inafunguliwa kwa watu walio nje. Kwa hiyo nabii hapa anaposema kwamba kwani kesi ya kila nafsi itaamuliwa hivi karibuni, ama kwa uzima au kwa mauti, anamaanisha hukumu kwa walio hai inayoanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa kanisa la Mungu. Ndugu zangu, tumefikia katika kipindi kigumu na kipindi hatari. Hatupasi kutega masikio yetu kwa jumbe ambazo sio ukweli wa sasa, hazitufaidi chochote. Kwa sababu ukweli huu wa sasa ndio uliokusudiwa kuwafanya watu wasimame waaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi. Shetani anapotuondoa kwenye ukweli wa sasa, anataka watu waandaliwe kutokuwa waaminifu na kutosimama wakati wa hukumu ya upelelezi. Mungu atusaidie tulielewe hili na hatimaye tujue tunapaswa kufanya nini sasa. Early Writings, ukurasa wa 63, paragrafu ya 2, nabii anasema, lakini masomo kama vile patakatifu katika uhusiano na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu
yamehesabiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini: kuimarisha imani ya wenye mashaka na kutoa uhakika wa utukufu ujao. Haya nimeona mara kwa mara yalikuwa ndio masomo makuu ambayo wajumbe wanapaswa kukawia kwayo. Yaani sisi wajumbe tunapaswa kufundisha katika masomo hayo. Kwa wanaposema patakatifu katika uhusiano na siku 2300, hapa anatuleta kwenye kitabu cha Danieli sura ya 8 mpaka sura ya 12. Hii ndiyo sehemu ya kitabu cha Danieli iliyokuwa imefungwa na ilifunguliwa tangu 1798. Na sehemu hii tunapata kuielewa vizuri tunapohusianisha na Ufunuo sura ya 10. Na katika sehemu hii tunapata kuelewa kwamba unabii mrefu wa siku 2300 ulikoma tarehe 22 Oktoba 1844. Lakini kabla ya kukoma huko, ilitakiwa ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili utangulie hukumu hii ambayo ingeanza tarehe 22 Oktoba 1844. Na nabii anasema 1842 mpaka 1844 ndicho kipindi ambacho ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili ulihubiriwa. Kwa tunaishi katika kipindi sasa cha baada ya 1844, kipindi cha ujumbe wa malaika wale watatu. Lakini kwa kuwa jumbe hizi zimeshikamana, ni lazima ujumbe wa malaika watatu utaenda sambamba na ujumbe wa malaika wa pili na malaika wa kwanza. Kwa tangu hapo mpaka sasa ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu ndio unajumuisha ukweli wa sasa tangu 1842 mpaka sasa. Huo ndio ukweli wa sasa. 1844 kuendelea baada ya hukumu kuanza tarehe 22 Oktoba mpaka sasa, mpaka Yesu anarudi, huo ndio ukweli wa sasa. Kwa hiyo hatuna ujumbe mwingine. Hiyo ndio message yetu, ndio ujumbe wetu tuliopewa wa Adventista, ndio sababu ya imani yetu. Kwa kutokea hapo ndipo tunapata utume wetu, tunapata kusudi la utume wetu. Hatuwezi tukawa na huo utume kama hatuna ujumbe wa kuupeleka. Kwa ujumbe ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hiyo ndio message yetu wa Adventista wa Sabato, na ndio ukweli wa sasa unaopaswa kulishwa, kufundishwa ndani ya kanisa na kutolewa pia nje ya kanisa. Kwa hiyo katika mikutano yetu yote ni jumbe hizi, kwa mujibu wa roho ya unabii na kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo Danieli 8 mpaka 12 ndiyo kitabu kilichofunguliwa ambacho kilikuwa kimefungwa, na kitabu hiki kilichofunguliwa ndicho ambacho kimesheheni ukweli wa sasa. Kimebeba sehemu hii ya Danieli 8 mpaka 12, imebeba matukio muhimu katika historia ya kinabii yanayotuongoza kujua wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Matukio hayo yanatupeleka mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa ni wito wa kuielewa Danieli 8 mpaka 12. Lakini tunapoisoma tunaisoma sambamba na Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 ambapo ujumbe ni huo mmoja. The central theme ni mmoja, unabii wa siku 2300. Kwa hiyo kitabu hiki cha Danieli 8 mpaka 12 ndicho kilichokuwa kimefungwa na kikafunguliwa mwaka 1798 kwa mujibu wa Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20 mwamko mkuu wa kidini ukurasa wa 294 na 295. Lakini sehemu ile ya unabii wake unaohusiana na siku za mwisho, Danieli aliagizwa kuufunga na kuutia muhuri hata wakati wa mwisho. Lakini tangu mwaka 1798 kitabu cha Danieli kilifunguliwa, maarifa ya unabii yameongezeka na wengi wamehubiri ujumbe mkuu wa ukaribu wa hukumu. Kwa sehemu ya kitabu cha Danieli, na sehemu hii iliyokuwa imefungwa kitabu cha Danieli ni Danieli 8 mpaka 12. Maana sura ya 8 ni unabii wa siku 2300, Danieli 8:14. Danieli 9 ni ufafanuzi wa huo unabii wa siku 2300, wapi tunaanzia kuhesabu na wapi utakomea. Danieli sura ya 10
ni ufafanuzi kwa nini malaika Gabrieli alichelewa kumpatia majibu ama ufafanuzi Danieli hata akafikisha siku 21 alipokuwa kwenye maombi. Na inaonyesha kwamba pambano lilikuwa likiendelea. Shetani akitambulishwa kama mkuu wa Uajemi aliweka vipingamizi Gabrieli asipeleke ufafanuzi. Danieli 11 wanatajwa wafalme waliohusika katika mchakato wa kuwafanya wana wa Israeli watoke kwenda kurudi Yerusalemu na kujenga nyumba ya Bwana. Lakini pia katika Danieli 11 tunafahamishwa wafalme walio fanikisha na wafalme walio hafifisha unabii wa siku 2300 kutimia. Na ndipo tunaona hata mamlaka ya upapa ikitajwa katika Danieli 11 kuanzia mstari wa 21 mpaka 39, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya utawala wa zama za giza. Na Danieli 11 40 mpaka 45 ni unabii wa kurejea hatamu yake awamu ya pili na mateso kurindima tena kama ilivyokuwa zama za giza. Danieli 12 inatueleza matukio yanayofunga mchakato wa zile huduma zilizoanza 1844, lakini pia inatupeleka kwenye kuhitimishwa kwa pambano la zama zote. Kwa hiyo kuanzia Danieli 8 mpaka 12, the central theme ni unabii wa siku 2300. Kwa hiyo kutoka kwenye kitabu hiki kilichokuwa kimefungwa hatimaye kikafunguliwa, ndipo tunaupata ukweli wa sasa, tunapata sababu ya imani yetu, ndipo Uadventista unapopatikana. Pillars of our faith, nguzo za imani yetu, Sabato na patakatifu, ndipo zinapofunuliwa kwa uwazi zaidi. Ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu tunaupata hapo. Kwa hiyo sehemu nyingine ya kitabu cha Danieli inasaidia kutufanya tuelewe Danieli 8 mpaka 12 inahusu nini. Sehemu nyingine za Ufunuo zinatusaidia pia kuelewa Ufunuo sura ya 10 inahusu nini. Kama ilivyo sehemu zingine za Ufunuo pia zinatusaidia kuelewa Danieli 8 mpaka 12, sehemu nyingine ya Danieli pia inatusaidia kuelewa Ufunuo sura ya 10 pia. Kwa Ufunuo sura ya 10 ni kitabu kilichofunguliwa, wakati Danieli 8 mpaka 12 ni kitabu kilichofungwa. Kwa nini katika Ufunuo ni kitabu kilichofunguliwa? Ni kwa sababu kinaonesha wakati gani kitabu hicho kilipaswa kueleweka, kilipaswa kufunguliwa. 1798, baada ya hapo kitabu kilifunguliwa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu kile kile cha Danieli 8 mpaka 12, maana message iliyopo, central theme iliyopo ni ile ile siku 2300 katika lugha tu nyingine. Kwa hiyo ni kitabu kile kile cha Danieli 8 mpaka 12, lakini katika Ufunuo 10 inaonyesha kitabu kimefunguliwa. Kwa hiyo tukiunganisha Ufunuo na Danieli, Ufunuo 10 na Danieli 8 mpaka 12, tunapata uelewa kamili wa kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa ni wito wa kukielewa kitabu, sehemu ile ya Danieli iliyokuwa imefungwa ambayo sasa imefunguliwa, Danieli 8 mpaka 12. Katika mfululizo wa masomo haya ninaamini utabarikiwa unapoendelea kufuatilia. Hii ni sehemu ya 4, kutakuwa na sehemu ya 5, ya 6, ya 7 na hatimaye ya 8, maana zitakuwepo sehemu 8. Mada ni hiyo hiyo moja, wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa. Hatuwezi tukaleta masomo hayo yote katika somo moja, itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tumegawa vipande vidogo vidogo, sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 8. Ili upate ujumbe kamili, inakupasa na ninakutia shime, jitoe, tafuta kujifunza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 8. Neno la Mungu linasema katika roho ya unabii, kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, ukurasa wa 585, paragrafu ya kwanza, nabii anasema, katika Ufunuo vitabu vyote vya Biblia vinakutana na kumalizika. Huu hapa ni utimilifu wa kitabu cha Danieli. Kimoja ni unabii na kingine ni ufunuo. Kitabu kilichotiwa muhuri si ufunuo, bali ni sehemu hiyo ya unabii wa Danieli unaohusiana na siku za mwisho. Malaika akaamuru, lakini wewe Danieli, yafunge maneno ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Danieli 12:4. Kwa hiyo
Kitabu cha Ufunuo na Danieli, kimoja ni unabii, kingine ni ufunuo. Kwa hiyo ni kitabu kimoja kama Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 971 paragrafu ya 5, nabii anavyosema vitabu vya Danieli na Ufunuo ni kimoja. Kimoja ni unabii, kingine ni ufunuo. Kimoja kimetiwa muhuri na kingine kimefunguliwa. Kwa hiyo kilichotiwa muhuri ni Danieli 8 mpaka 12. Ufunuo 10 kimefunguliwa, maana yake 1798 kitabu hicho kilipaswa kueleweka. The central theme iliyopo Ufunuo 10 na Danieli 8 mpaka 12 ni moja. Kwa hiyo ni kitabu kimoja, kinaeleza ajenda moja, kinaeleza mada tu moja. Kama ilivyo sehemu zingine za kitabu cha Ufunuo na Danieli vinategemeana, maana ni kitabu kimoja. Ni vile tu volume 1 na volume 2. Tungeweza kuita hivyo katika lugha ya kisomi kwa sasa. Katika kitabu hiki cha Danieli 8 mpaka 12 ndipo tunafahamu ya kwamba sura hizi zote zimekuwa zikitegemeana na zote zinajenga kwenye unabii wa siku 2300. Kwa hiyo ndio sehemu ya kitabu kilichokuwa kimefungwa: Danieli 8, Danieli 9, Danieli 10, 11 na hatimaye Danieli 12. Danieli 12. Kwa hiyo Danieli 12 inatuleta kwenye kilele cha vita kati ya Kristo na Shetani kupitia mamlaka ya upapa. Lakini pia Danieli 12 inatuleta kwenye hitimisho la matukio ya kinabii yaliyoanza Oktoba 22, 1844 wakati wa kukoma kwa unabii mrefu wa Danieli 8:14 wa siku 2300. Yaani ule unabii wa siku 2300 wa Danieli 8:14 ulikoma tarehe 22 Oktoba 1844. Lakini haikuwa mwisho wa matukio ya kinabii. Tarehe 22 Oktoba 1844 ndipo Yesu alikuwa anahama chumba cha patakatifu, anaingia patakatifu pa patakatifu. Na hapo Yesu anaanza huduma ya maombezi, huduma ya upatanisho. Na ndio mwanzo wa hukumu ya upelelezi. Kwa hizi huduma zilizoanza 1844 Oktoba 22 hazitadumu milele. Kuna muda zitakoma. Na zikikoma, mlango wa rehema umefungwa. Mlango wa rehema unapofungwa, Mikaeli anasimama. Kwa hiyo Danieli 12 inatuleta kwenye hitimisho la kile kilichoanza 1844. Kwa hiyo masomo kama vile patakatifu katika uhusiano na siku 2300 bado Error Writings ina ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza na pili bado inatuleta kwenye kuhitaji kukielewa kitabu cha Danieli sura ya 8 mpaka sura ya 12 tunapoisoma sambamba na Ufunuo sura ya 10. Kwa hiyo hoja bado inaturudisha hapo, ndipo tunapopata ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa. Hata ukiangalia katika kitabu cha Pambano Kuu, katika sura ya 35, kitabu cha Pambano Kuu 36, 37 na 38, sura 4, ndani yake tunapata unabii ama utabiri wa Rumi kurudia hatamu yake awamu ya pili. Na hatamu yake awamu ya pili haitakuwa tofauti na kile walichokifanya katika awamu ya kwanza. Nabii anatuambia hivi katika nukuu hii: inapatikana katika sura ya 35 ya kitabu hiki, Uhuru wa Dhamiri Watishwa. Katika UPH 2023 hiki nilicho nacho hapa ni ukurasa wa 479. Nabii anasema, neno la Mungu limetoa onyo la hatari inayokuja. Acha onyo hili lisisikilizwe, na ulimwengu wa Waprotestanti utajifunza kile ambacho ni makusudi halisi ya Rumi, wakati ambapo watakuwa wamechelewa kuepuka mtego. Kanisa la Rumi linaendelea kukua katika mamlaka yake kimya kimya. Mafundisho yanaendelea kueneza mvuto wake katika majengo ya kutunga sheria, katika makanisa na katika mioyo ya watu.
linaendelea kurundika makanisa marefu na makali katika maeneo yaliyojificha ambayo ndani yake mateso yake ya zamani yatarudiwa. Kimya kimya na bila kushukiwa linaimarisha majeshi yake kuendeleza malengo yake, ili wakati ukiwadia liweze kupiga. Linachohitaji ni kupata mazingira mazuri, na mazingira haya tayari linaendelea kutengenezewa. Sio muda mrefu tutaona na tutahisi kusudi la Uroma ni nini. Yeyote atakayeliamini na kulitii neno la Mungu atapata aibu na mateso. Kwa ukisoma sura ya 36 bado kuna unabii wa kanisa la Rumi kurudia hatamu yake, jeraha la mauti kupona, kama Ufunuo 13 mstari wa 3 unavyosema. Jeraha la mauti likapona na dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Sura ya 37 pambano kuu, maandiko ni kinga, ni wito ama ni ujumbe kwa yeyote kuweka imani yake kwa imeandikwa. Asiaminiwe yeyote, awe msomi ama hajasoma, ana cheo ama ana cheo, tajiri ama maskini. Ndugu zangu, tuweke imani kwa imeandikwa. Hatutakuwa salama kusikiliza wachungaji wala viongozi wa kanisa. Wala usisubiri utafutiwe, uulize eti mchungaji, hii maana yake nini? Nenda kasome, turejeshe roho ya uberoya. Ni hivi, the sealing truth, ukweli wa sasa ambao unaitwa the sealing truth. Ili uwe sealed ni lazima uthibitishwe ya kwamba umetulia katika kweli kiakili na kiroho bila kuyumbishwa. Ndio unakuwa sealed. Kwani lazima uwe na uhakika na unachokiamini. Ujue unachokiamini, msingi ujengwe juu ya mwamba imara wa neno la Mungu. Ndio maana ya sura 37, maandiko ni kinga. Kutakuwa na madanganyo ya siku za mwisho, lakini pia madanganyo haya yanajipenyeza mpaka kwenye kanisa la Mungu. Jihadhari usije ukapepetwa. Kwa hiyo weka msimamo wako kwa imeandikwa. Jiulize, hivi ndivyo asemavyo Bwana? Sio hivi lisemavyo kanisa, na sio hivi ndivyo asemavyo mchungaji. The Acts of Apostles ukurasa wa 68 imetajwa hivyo. Sura ya 38, onyo la mwisho. Onyo la mwisho, ukisoma sura ya 38, onyo la mwisho ni ujumbe wa yule malaika wa 4 wa Ufunuo sura ya 18 anayeungana na ujumbe wa malaika wa 3. Jumbe zote malaika wa kwanza, wa pili na wa 3 zitakapotolewa kwa ulimwengu baada ya sheria ya Jumapili kutangazwa. Na watakatifu ambao walikuwa sealed wakati kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani, ndio ambao watahubiri kilio kikuu, na ndio wakati ambapo Mungu hatatumia mfumo wa kanisa. Kwa sio jukumu lako wala langu kujitenga na mfumo sasa. Hakutuambia tufanye hivyo. Hakuna nukuu inayotutaka tufanye hivyo. Jihadhari usije ukapepetwa. Kuna ugoigoi, kuna uzembe, kuna uasi, lakini Mungu bado analikongoja kanisa na mfumo huu ulioasi. Wakati wa kuuacha mfumo haujafika, Mungu atauacha mwenyewe. Kwa hiyo wale watakatifu watakapojazwa Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, ndipo watahubiri kilio kikuu, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Na wakati huu ndipo mateso pia yatakapoamshwa. Kanisa la Rumi litakaporejesha mateso yake ya zama za giza. Yatafanyika yote, hakuna tofauti. Kama unabii unavyotuambia, kama nilivyotoka kusomea roho ya unabii. Hiyo ni sura ya 38. Sasa ukija sura ya 39, wakati wa taabu, pambano kuu. Sura ya 40, watu wa Mungu waokolewa. Nabii ananukuu Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na Danieli sura ya 12 mstari wa pili. Yaani sura ya 39, wakati wa taabu, nabii ananukuu Danieli 12:1. Sura ya 40 watu wa Mungu waokolewa, nabii ananukuu Danieli 12 mstari wa pili. Kwa hiyo ukiangalia sura mbili, wakati wa taabu, watu wa Mungu waokolewa, hizi ni sura zinazoeleza matukio baada ya Yesu kumaliza huduma ya maombezi patakatifu pa patakatifu.
Yaani hukoma kwa hukumu ya upelelezi na rehema kufungwa. Yaani yale matukio yaliyoanza 1844 tarehe 22 Oktoba yanapohitimishwa, ndipo Danieli 12 inapokuja kujitokeza. Kwa hiyo Danieli 12 bado inatupa uelewa wa unabii wa siku 2300, lakini inatuleta kwenye matukio ya mwisho kabisa kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo bado Danieli 18 mpaka 12 yote inahusu unabii wa siku 2300, ndio the central theme yake, na ndipo tunapata ukweli wa sasa. Kwa hiyo katika Danieli sura ya 8 mpaka ya 12 tunaupata ukweli wa sasa, tunaupata ujumbe tunaohitaji sasa, chakula cha roho zetu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, tunapata kuelewa sababu ya imani yetu, tunapata kuelewa kwa nini sisi ni Waadventista wa Sabato, ujumbe wetu ni nini, utume wetu ni nini. Tunapata kuelewa kilitokea nini 1844 tarehe 22 Oktoba. Hukumu ya upelelezi ni nini? Yesu yuko wapi? Anafanya nini? Kwa hiyo hayo yote hayo ndiyo yamesheheni masomo ya ukweli wa sasa. Tofauti na hapo ni ujumbe ambao ni hadithi tu za watu, na ni ujumbe hata kama ni wa maandiko, hata kama unaelezwa kwenye lesoni, hata kama unaelezwa kwenye kesha la asubuhi, ni ujumbe ambao haukukusudiwa kuunganisha kundi, haukukusudiwa kuamsha roho. Kwa hiyo tunapaswa kujikita kwenye ukweli wa sasa. Kwa hiyo wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa ni wito wa kuielewa Danieli 8 mpaka 12 imebeba masomo gani tunayoyahitaji kwa sasa. Katika Danieli sura ya 11 tuliona wale wafalme, na Danieli sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 39 tuliona upapa katika awamu yake ya kwanza. Kwa hiyo pale mfalme wa kaskazini sio tena sehemu ya utawala wa Kiyunani, imehama sasa, focus imehamia kwa upapa, lakini bado jina linalotambulishwa ni mfalme wa kaskazini. Tunaelewaje? Nabii ameshafafanua kwamba kuanzia Danieli 11:31 mpaka 36 anataja kwamba ni mamlaka ya upapa, na kwamba hayo yaliyotendeka katika kipindi hicho, yani zama za giza, yatarudia tena. Kwa hiyo Danieli kuanzia 11:40 mpaka 45 ni unabii wa yale yatakayorudia tena wakati upapa umerudia hatamu yake awamu ya pili, na ni baada ya Marekani kuwa imepitisha sheria ya Jumapili. Kwa hiyo unapotoka Danieli 11 40 mpaka 45 unaingia Danieli 12, na unapoingia Danieli 12 nabii anaeleza Danieli 12 katika pambano kuu, sura ya 39 wakati wa taabu, na sura ya 40 watu wa Mungu waokolewa, katika muktadha wa matukio baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hata hivyo taabu inayotajwa ambayo haijawahi kuwako tangu limekuwako taifa ni baada ya mlango wa rehema kufungwa. Kwa hiyo watu wa Mungu wataokolewa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Watakatifu wake 144,000 watakao kuwa hai kwa wakati huo ndio ambao wataokolewa, na ndio maana Mikaeli atasimama, jemedari asimamaye upande wa wana wa watu wako, na watu hawa hawataonja mauti, na watu hawa hawataathirika na mapigo 7 ya mwisho. Mwishoni mwa mapigo 7, wakati wa taabu Yakobo, mwishoni mwa taabu Yakobo, Baba atakapotangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu duniani mara ya pili, ni 144,000 wataelewa, waovu hawataelewa. Kwa hiyo Danieli sura ya 12 tuigawanye katika vipengele fulani fulani ili iturahisishie kujifunza. Tuanze na Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo somo lililopita tuliangalia Danieli sura ya 11, tukaona hayo yote niliyokwisha kuyasema. Sasa tuingie Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Danieli 12:1 imeandikwa, wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo na wakati huo watu wako
wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sasa kuna maneno kadhaa hapa tuyachambue pamoja iturahisishie kuelewa unabii huu. Neno la kwanza ama maneno ya kwanza ama kifungu cha maneno cha kwanza ni wakati huo. Katika Danieli 12:1 inaanza na msemo wa wakati huo. Swali, ni wakati gani? Ili tuweze kulijibu vizuri swali hili ni lazima tujiulize swali hili. Je, mtiririko wa wazo umeanzia wapi katika uandishi? Majibu ni kuwa mtiririko wa wazo unaonekana kuanzia Danieli 11:40. Danieli 11:40 mpaka 45 ni unabii wa upapa kurudia mamlaka yake katika hatamu ya pili, itakaposhika hatamu ya pili, jeraha la mauti itakapokuwa limepona na dunia yote kumsujudia mnyama yule. Sasa unapokuja Danieli 12:1, wakati huo, maana yake Mikaeli atasimama wakati gani? Mikaeli atasimama wakati upapa jeraha lake la mauti limepona. Kwa hiyo wakati upapa umepona jeraha la mauti na mateso yanaendelea kama ilivyokuwa zama za giza, likiendelea kutawala dunia katika hatamu yake ya pili, baada ya kurejeshewa mamlaka hiyo na Marekani ilipofanikisha mchakato wa kuunganisha umoja wa Kiprotestanti na Urumi na kuipitisha Jumapili kama sheria na kulazimisha watu kuubana uhuru wa dhamiri, jeraha la mauti litakuwa limepona na mnyama ambaye sasa anatajwa hapo Ufunuo 13, mamlaka ya upapa itakuwa imerudi katika hatamu yake kamilifu. Kwa katika kipindi hiki ndicho ambacho Danieli 12:1 inasema wakati huo, yani wakati wa utawala huo wa kipapa, wakati wa sheria ya Jumapili imetangazwa ulimwenguni, wakati watakatifu wanapitia mateso, wanauawa, wamenyang'anywa mali zao, wanakimbia na kujienda kujificha misituni na kwenye majabali, kwenye milima. Katika wakati huo hakuna atakayejua. Rehema itakuwa imefungwa baada ya kilio kikuu kuwa kimemalizika. Rehema inapofungwa, wakati huo Mikaeli atasimama. Mikaeli hapa ni Yesu. Kwa hiyo atasimama wakati gani? Atasimama wakati upapa umerudia hatamu yake awamu ya pili, Jumapili itakapokuwa imekwisha kutangazwa ulimwenguni na mateso kuanza kama ilivyokuwa zama za giza, na watakatifu kuuawa, kuteswa na kufanywa kila aina ya ukatili, kwa sababu tu wamekataa kuisujudia sanamu ya mnyama, wamekataa kupokea alama ya mnyama, wamekataa kuifanya Jumapili kuwa siku takatifu badala ya Jumamosi ambayo ni sabato takatifu ya Bwana. Kwa hiyo Danieli 12 inaposema wakati huo, ni wakati huu uliomaanishwa. Tuangalie kidogo katika Danieli 11:40 inasema hivi: na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Sasa ukisoma Danieli 11:40 mpaka 45 ni kama vile wazo linaendelea hadi Danieli 12, na ndio maana Danieli 12:1 inaanza kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati huu unaomaanishwa hapa ni wakati huu wa mamlaka ya Kirumi kuwa imerudia hatamu yake awamu ya pili, na Jumapili imeshatangazwa ulimwenguni, mateso kuanza kama ilivyokuwa zama za giza. Msemo ama kifungu cha pili cha maneno Mikaeli atasimama. Katika Danieli hiyo 12:1 Mikaeli atasimama, maana yake nini? Hapa tunapaswa kujibu hoja mbili za msingi kabisa. Moja ni hii: je, Mikaeli kusimama kuna maanisha nini? Namba 2, Mikaeli atasimama wakati gani? Ili tuweze kuelewa, tulitafuta ili neno atasimama tuelewe maana yake. Tunaposoma katika Danieli 8:23, Danieli 11:3 tunaona neno atasimama likitajwa. Je, maana yake nini? Tusome katika Danieli 8:23, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Hapa neno atasimama limetumika. Neno hilo lilotumika hapa katika Danieli 11:3, na mfalme hodari atasimama atakayetawala katika mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Danieli 11:3 pia inataja mfalme hodari atasimama. Kwa Danieli 8:23
Danieli 11:3 na Danieli 12:1 kuna neno limetumika atasimama, atasimama, atasimama. Je, ni maneno tofauti katika Kiebrania yaliyotumika hapa? Hapana. Neno lililotumika hapo katika Danieli 8:23, Danieli 11:3 na Danieli 12:1 lililotafsiriwa kwenye Kiswahili atasimama ni neno la Kiebrania linaitwa amad au ahumadi. Neno hili lina maana ya kuchukua nafasi. Kwa katika Danieli 8:23 na Danieli 11:3 neno atasimama limetumika kumaanisha kuchukua nafasi ya utawala, tena sio kwa kuiomba bali kuichukua nafasi kwa mamlaka na uwezo, yaani kwa kupokonya mamlaka iliyokuwa kwa mwingine, au tunaweza kusema kujichukulia nafasi kifalme au kibabe au kwa mabavu. Sasa inaposema Danieli 12:1 wakati huo, wakati gani? Wakati upapa umerudia hatamu yake awamu ya pili, jeraha la mauti limepona na dunia yote inamsujudia. Sheria ya Jumapili imetangazwa ulimwengu mzima na kanisa hili linatumia mamlaka za dola kutesa watakatifu. Wakati huu Mikaeli atasimama kilio kikuu kinapokuwa kimekoma, wakati ambapo rehema imefungwa, human probation imekuwa closed. Katika wakati huu ndio Mikaeli atasimama. Anaposimama Mikaeli hasimami kwa makusudi mengine. Kusimama huku maana yake Mikaeli atapora mamlaka. Mikaeli atapokonya mamlaka kwa shetani, ambayo shetani aliukabidhi upapa. Kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 13 inatoka kwamba yule joka akampatia kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hiyo utawala wa upapa umekabidhiwa dunia hii na shetani. Kwa hiyo Yesu atakaposimama, Mikaeli jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, atapora mamlaka kwa shetani kwa njia ya kupora mamlaka kwa Rumi. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye. Leo tunaweza kusema sio saa ya hukumu yake imekuja, maana ilianza 1844 tarehe 22 Oktoba. Tunaweza kusema kwamba saa ya hukumu yake kumalizika imefika. Maana hukumu inapomalizika Mikaeli atasimama. Ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka Babeli. Maana yake ni kwamba Ubabeli, mamlaka hii inaenda kuporomoka, kwa sababu jemedari mkuu Mikaeli asimamaye upande wa wana wa watu wako atasimama, atapora mamlaka, atanyang'anya mamlaka kutoka kwa joka, kutoka kwa shetani aliyekabidhisha mamlaka kwa upapa. Kwa hiyo Yesu atakaposimama atapora mamlaka, atajichukulia ufalme kibabe, atanyang'anya madaraka, atajitwalia mamlaka kibabe, kinguvu, kifalme, atachukua hatamu ya utawala mwenyewe. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu, ole atakayepokea alama ya mnyama, naye atakunywa katika ghadhabu ya Mungu. Maana yake ni kwamba anapomaliza Yesu huduma hii, imeshajulikana ya kwamba ni nani waliobaki kwenye kitabu cha uzima wanatakiwa kuokolewa, na ni nani ambao hawapo kwenye kitabu cha uzima wanatakiwa kupokea ghadhabu ya Mungu, hukumu ya Mungu. Mapigo 7 yatawahusu. Kwa hiyo watakuwa hawana ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo watabaki katika mikono ya shetani baada ya Roho Mtakatifu kuondolewa na malaika wanaoshikilia zile pepo 4 za machafuko kuachia. Hawa ambao hawapo, majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima, hawataokolewa na hawatalindwa na wataachiwa 100% chini ya udhibiti wa shetani. Dunia itaingia kwenye vita ya 3 ya dunia. Na baada ya hapo mapigo 7 ya mwisho yatashuka na atawashughulikia waovu. Watakatifu watalindwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Danieli 12:1 Mikaeli atasimama wakati gani? Wakati huo, wakati upapa katika Danieli 11 mstari 40 mpaka 45 unaporudia hatamu yake baada ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani na kisha ulimwengu mzima, na ndipo dunia yote itamsujudia mnyama yule, itasujudia upapa. Ndicho kipindi ambacho Mikaeli atasimama. Kwa hiyo tunapoona harakati za Marekani kutangaza sheria ya Jumapili, tunapata picha ya kwamba kwa mujibu wa unabii ya kwamba sasa tumekaribia kipindi cha Mikaeli kusimama. Na kipindi hiki cha Mikaeli kusimama hakina muda mrefu kutoka sasa, na hakina muda mrefu tangu sheria ya Jumapili itakapotangazwa Marekani. Kwa hiyo tunapaswa kufanya nini sasa?
Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya 2, nabii anasema walinzi sasa wapaze sauti zao wakitoa ujumbe ambao ni ukweli wakati huu. Ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, ujumbe malaika wa tatu. Tunaupata wapi? Katika Danieli sura ya 8 mpaka 12, kitabu kilichokuwa kimefungwa hatimaye kikafunguliwa tangu 1798. Sambamba na Ufunuo sura ya 10, ndani yake tunapata jumbe za malaika watatu. Ndani yake tunapata kuelewa nini kilitokea 1844. Zile huduma zilizoanza 1844 zitakoma wakati gani? Katika kitabu cha Pambano Kuu hiki hapa, sura ya 37, maandiko ni kinga, ukurasa wa 490. Hii ni UPH 2023. Kwa hiyo wewe tu utaangalia Pambano Kuu toleo ulilonalo ni sura ya 37, maandiko ni kinga. Kwa hiyo ukurasa 490. Kwa hiyo katika unabii wakati ujao umefunuliwa mbele yetu kwa uwazi, kama vile ulivyokuwa umefunuliwa kwa wanafunzi kwa njia ya maneno ya Kristo. Matukio ambayo yameshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu, vyote vimeelezwa kwa uwazi kabisa. Lakini watu wengi hawana ufahamu wa ukweli huu muhimu kuliko kama ungekuwa haujafunuliwa. Nani sababu? Shetani yuko kazini. Shetani yuko macho akihakikisha kuwa anadaka na kufuta kila wazo ambalo lingeweza kuwafanya wawe na hekima ya kupata wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawako tayari. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wakati ujao, katika unabii wakati ujao umefunuliwa wazi. Matayarisho kwa ajili ya kufungwa kwa mlango wa rehema na matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu vimefunuliwa wazi. Maana yake ni kwamba inatuleta katika Danieli sura ya 12 mstari wa 1, wakati ambapo Mikaeli atasimama. Kwa hiyo matukio yaliyoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema yamefunuliwa wazi. Yamefunuliwa wazi. Na Danieli sura ya 12, kumbuka, ni kilele cha yale yaliyoanza 1844 tarehe 22 Oktoba, ambapo Yesu alihama toka chumba cha kwanza cha patakatifu akahamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, akifanya huduma ya maombezi, huduma ya upatanisho, na ndio mwanzo wa hukumu ya upelelezi. Huduma hii ina kikomo. Hukumu ya upelelezi ina kikomo. Ikikoma, rehema imefungwa kwa ulimwengu. Dunia itakuwa imegawanyika vipande viwili, walio wa Yesu na sabato yake ya siku ya saba, walio kwa Shetani na alama ya mnyama, sabato bandia, ibada ya Jumapili. Kwa hiyo dunia itakuwa imegawanywa makundi mawili, ikiandaliwa katika ile vita kuu ya mwisho inaitwa vita ya Harmagedon, vita ambayo sasa Bwana ataitetemesha dunia, atasimama kuitetemesha dunia. Kwa hiyo itajulikana nani ni muumbaji, itajulikana nani ni Mungu na ni nani anastahili ibada. Kwa hiyo katika Danieli 12 tunapata hitimisho la hayo matukio. Kwa hiyo Upambano Kuu kurasa wa 490 UPH 2023 ninapotuambia wakati katika unabii wakati ujao umefunuliwa wazi, matukio yaliyoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu, yote yamefunuliwa wazi. Maana yake yale matukio yote tena yameshikamana kama mnyororo, likianza moja linafuata lingine, na Roho nabii anatuambia matukio haya yatakuwa ya haraka haraka, likitoka moja linafuata jingine. Kwa hiyo likianza moja hakuna kusimama, lazima lifuate lingine, lifuate lingine, lifuate lingine, mpaka Yesu anamaliza ile huduma, anasimama, anapora mamlaka kutoka kwa mamlaka ya upapa na anajitwalia madaraka, anachukua ufalme tena. Hapo ndipo anguko la mamlaka ya upapa, anguko la mnyama linalotangazwa na ule ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka Babeli. Kwa hiyo tunachopaswa kuelewa sasa, hayo matukio yaliyoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu ni hukumu kwa walio hai. Hilo la kwanza. Hukumu kwa wafu inapomalizika inahamia kwa walio hai, na inaanza kwa kanisa la Mungu kwanza. Inapomalizika kwa Waadventista wa Sabato, rehema inafungwa na rehema inafunguliwa kwa walio nje. Sheria ya Jumapili ikiruhusiwa kutangazwa Marekani, ujue Mungu alishamaliza wa Sabato, rehema imefungwa, anawajua walio wake.
anawajua walio wake. Na baada ya hukumu hii kwa walio hai inayoanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato kumalizika, Jumapili inatangazwa. Kwa hiyo inapotoka hii inaingia sheria ya Jumapili Marekani. Sheria ya Jumapili Marekani inafuata sheria ya Jumapili kusambaa ulimwengu mzima. Na katika kipindi hicho cha sheria ya Jumapili kusambaa ulimwengu mzima, ndipo sasa watakatifu watakapojazwa mvua ya masika, Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, kilio kikuu kitahubiriwa. Onyo la mwisho kwa ulimwengu litatolewa. Hiyo ni Ufunuo Pambano Kuu sura ya 38. Onyo la mwisho kwa ulimwengu litatolewa. Onyo la mwisho kwa ulimwengu ndio ule ujumbe wa malaika yule wa 4 katika Ufunuo sura ya 18, anapoungana na ujumbe wa malaika wa 3 kutoa onyo la mwisho kwa ulimwengu, kilio kikuu. Hapa Mungu atakuwa ameachana na mfumo, atashika hatamu ya kazi mikononi mwake mwenyewe. Ndipo sasa Daniel katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Mathayo 24 mstari wa 14, neno linasema hivi. Mathayo 24:14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho hautakuja mpaka injili hiyo imehubiriwa, na ni kilio kikuu. Kwa hiyo watu wanatazama maeneo ambayo ni nchi za Kiislamu, hakuna Ukristo, wanafikiri kwamba sasa Yesu hatarudi mpaka injili ifike kila kata, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa, kila nchi, kila lugha, jamaa na taifa. Wanafikiri kwamba mfumo huu wa kanisa uliopo katika ugoigoi huu na kuacha ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa 3 ndio utamaliza kazi ya injili ulimwenguni. Mungu atauacha mfumo wakati wa kujazwa mvua ya masika. Atashika kazi mwenyewe. Kwa hiyo kama ilivyokuwa wakati wa mitume walipopokea mvua ya vuli, tutapokea mvua ya masika tunapojazwa Roho Mtakatifu. Watakaojazwa kwanza Roho Mtakatifu ni wale ambao kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani walijitakasa. Kristo tumaini la utukufu alikuwa ndani yao kwa mujibu wa Kolosai 1:27. Kwa hiyo dhambi ikakoma, sura ya Yesu na tabia ya Yesu vikaonekana, vikaumbika. Kwa hiyo waonekani wao, anaonekana Yesu. Kwa hiyo usafi wa kitabia ukaonekana kwao, dhambi ikakoma kwao. Kwa sheria ya Jumapili inapotangaza, hawa tayari wako sealed, hawatatetereka, maana wametulia katika kweli kiakili na kiroho bila kuyumbishwa. Sheria ya Jumapili inaposambaa ulimwengu mzima na mateso kuanza, hawa watajazwa mvua ya masika, watajazwa Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, ndio watakaohubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Hapo Mungu hatatumia mfumo, na ndicho kipindi ambacho Mungu atauacha yeye mwenyewe mfumo. Na ndio maana sikubaliani na hoja za kuambia watu wajitenge na mfumo. Sasa hatuna huo ujumbe. Usije ukawa unapepetwa, unatupwa nje. No. Usifanye hivyo. Lazima tuwe na hakika, chochote tunachokifanya tujue kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana. Kwa hiyo wakati huu ambapo watakatifu wamejazwa Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, ndipo onyo la mwisho la yule malaika wa 4 wa Ufunuo sura ya 18 litakapohubiriwa. Na onyo hili linapomalizika, maana Mungu ataikata kazi yake mwenyewe, itakapomalizika, kazi itakapokoma, miale ya nuru itakuwa ilikusha sambaa dunia nzima, kila mahali. Watu wamepata onyo la malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa 3. Na watu wa Mungu kwa mujibu wa Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 16, ninao kondoo wengine si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta, sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo unabii huo utakapotimia kwa ukamilifu. Walioko kwenye madhehebu ya Jumapili, katika dini bandia, ambao ni waaminifu kwa nuru kidogo walionayo, hao watatoka, watakuja kujiunga huku na hili kundi la waliojaza Roho Mtakatifu kama mvua ya masika. Wote watawekwa muhuri. Alafu wale ambao walikuwa hawajajiandaa kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani, wakatupwa nje, wakachekechwa nje, japokuwa walibaki kanisani, ndio watakaopokea alama ya mnyama. Nabii anasema aliona kombania baada ya kombania, watu wakitoka kwenye safu za Bwana wanaenda kujiunga na adui, na wanapokea alama ya mnyama. Na kipindi hicho ndipo sasa ule unabii unapotimia. Ndio maana halisi, ndio muktadha wake, ya kwamba kanisa kwa wakati huo litaonekana kama vile linaanguka, lakini halitaanguka. Hata wale wachache anawajaza Roho Mtakatifu. Anapowajaza Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, hao wachache wanahubiri kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Miale ya nuru inasambaa dunia nzima.
Onyo la malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Jumbe za malaika watatu zitahubiriwa katika kilio kikuu, yaani sauti kuu, sio sauti ya kunong'ona, sauti kuu. Ndipo sasa injili ya milele. Kumbuka roho ya nabii anasema injili ya milele inahusisha ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo injili ya milele itakapohubiriwa kwa mujibu wa Mathayo 24:14, na ndipo ule mwisho utakapokuja, maana yake rehema inapokoma, Mikaeli anasimama. Danieli 12 mstari wa kwanza, Mikaeli anasimama. Kwa hiyo katika unabii, matukio yaliyoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu, vyote vimefunuliwa wazi. Maana yake tunapaswa kujifunza na kuelewa sasa. Vimefunuliwa wazi wapi? Kwa mujibu wa ukweli wa sasa. Danieli 8 mpaka 12 ndicho kitabu kilichokuwa kimefungwa na sasa kimefunguliwa. Kitabu hiki tukikielewa, tutajua maandalizi gani tunapaswa kuyafanya. Tutaelewa wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Kipengele cha tatu ama msemo wa tatu tunaopata katika Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza ni wakati wa taabu. Wakati wa taabu. Sikia hii. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 39, wakati wa taabu. Na katika sura hii ya 39, wakati wa taabu, katika paragrafu ya kwanza kabisa ya Pambano Kuu, nabii anaanza kunukuu Danieli 12. Danieli 12 mstari wa kwanza. Sura ya 39 ya kitabu cha Pambano Kuu, ninatumia hii UPH 2023. Paragrafu ya kwanza tu, nabii ananukuu Danieli 12 mstari wa kwanza. Na wakati wa taabu ni ule unaokuja baada ya mlango wa rehema kufungwa. Kwa Danieli 12 inatutoa kutoka zile huduma zilizoanza 1844 tarehe 22 Oktoba, na kinatupeleka mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Kwa kimebeba matukio yanayotuleta mwisho mwa historia ya ulimwengu huu. Kwa wakati wa taabu, kwa mujibu wa Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 39, wakati wa taabu, ukurasa wa 505 na 506, nabii anasema, ujumbe wa malaika watatu utakapofungwa, rehema haitasii tena kwa ajili ya wakazi wa dunia wenye hatia. Watu wa Mungu watakuwa wamekamilisha kazi yao. Anapotoka katika patakatifu, giza linawafunika wakazi wa dunia. Katika wakati ule wa kutisha, wenye haki watapaswa kuishi mbele za Mungu mtakatifu bila mwombezi. Kizuizi kilichokuwa kimewekwa kuwadhibiti waovu kinaondolewa, na shetani anapata utawala kamili juu ya watu wasiotubu. Uvumilivu wa Mungu umefikia kikomo chake. Ulimwengu umekataa rehema yake na umedhihaki upendo wake na umeikanyaga sheria yake. Waovu wamevuka mpaka wa rehema yao. Roho wa Mungu amepingwa kabisa kwa muda mrefu, hatimaye ameondolewa. Bila wigo wa neema ya Mungu, hawana ulinzi dhidi ya yule mwovu. Shetani atawaingiza wakazi wa dunia katika taabu moja kubwa. Malaika wa Mungu wanapoacha kuzuia pepo kali za tamaa za kibinadamu, nguvu zote za asili za mapambano zitaachiliwa. Ulimwengu mzima utatumbukizwa katika maangamizi ya kutisha zaidi ya yale yaliyopata mji wa Yerusalemu ya zamani. Hapa anataja Yerusalemu ya zamani. Ukisoma Pambano Kuu ile sura ya kwanza, maangamizi ya Yerusalemu, utagundua kwamba nabii anaeleza hivi: kama vile ilivyokuwa kwa Wakristo wa Uyahudi walipopewa ishara ya kwamba watakapoona majeshi ya Kirumi yameuzingira mji mtakatifu, basi hiyo ndio ishara ya kwamba walio ndani ya mji waukimbie, waondoke. Na sisi vivyo hivyo tumepewa ishara nyakati za mwisho. Ishara ya kuzingirwa kwetu ni sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani. Kwa tunapoliona hilo, ni ishara ya kwamba walio katika miji mikubwa waanze kuondoka, kurudi kwenda vijijini, kwenda kwenye miji midogo kwa maandalizi ya kuyamba miji midogo, kwenda sehemu za mafichoni. Ikiwa
Wale walio katika miji mikubwa wanapaswa kuanza maandalizi ya kutoka, maana Marekani imekaribia kutangaza sheria ya Jumapili. Vipi ambao wale sasa wanaishi Marekani na sio raia wa nchi hiyo? Maana yake hiki kipindi kilikuwa sio kipindi cha mtu kutaka kwenda kuhamia Marekani ama kwenda nchi za Ulaya, kwa sababu roho ya nabii inatuambia Marekani haitakuwa peke yake katika kushurutisha ulimwengu kuisujudia sanamu ya mnyama. Haitakuwa peke yake, itashirikiana na umoja wa Ulaya, nchi za Ulaya, na tayari maandalizi ya sheria ya Jumapili yamekwisha kufanywa. Kwa hiyo wale ambao ndugu zao wako huko na wanapanga kwenda huko kimasomo ama kuhamia huko ama kuishi huko, huu sio wakati wake. Tulipaswa kuelewa wakati tulipofika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Huu ndio ulikuwa wakati wa amani, kabla mambo hayajaharibika na kutakiwa kuuawa. Maana Ufunuo sura ya 13 inatuambia kabisa kwamba taifa hili litashurutisha watu kuuawa. Watu wangeanza kuondoka Marekani na kuondoka nchi za Ulaya, kurudi katika nchi zao za Afrika, na walio katika miji mikubwa katika nchi za Afrika wangeanza maandalizi ya wapi watakapofikia wakitoka katika miji mikubwa. Maana sheria ya Jumapili inapotangazwa ni wakati wa kutoka. Kwa hiyo angalia, nabii anatuambia rehema inapofungwa, dunia itafikia kwenye maangamizi kama ilivyokuwa Yerusalemu ya zamani. Onyo lilionekana wakati gani? Mwaka wa 66 ndipo majeshi ya Kirumi yalipozingira. Mwaka wa 66 majeshi yalipoondoka, yalirudi mwaka wa 70. Kwa hiyo haikuvuka miaka minne uangamivu wa Yerusalemu ukatokea. Waliokataa kusikia onyo lililotolewa na Kristo waliangamia, lakini Wakristo wa Uyahudi hakuna hata mmoja aliyeangamia, kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu sura ya 1, maangamizi ya Yerusalemu. Vivyo hivyo tutakaposhuhudia Marekani imetangaza sheria ya Jumapili, haitapita miaka minne kabla dunia haijaingia kwenye maangamizi kama ya Yerusalemu ya zamani. Historia inajirudia na sisi tumepewa ishara. Kwa hiyo haitapita miaka minne. Kwa hiyo tunapoona maandalizi ya sheria ya Jumapili Marekani ikiendelea, hatujui ni lini. Kama ikitokea sheria ya Jumapili imetangazwa mwaka 2025 ya kitaifa Marekani, hesabu miaka minne haitapita, Mikaeli atasimama. Na kusimama kwa Mikaeli kunaashiria kuja kwake mara ya pili, kama mfalme wa wafalme, kama Bwana wa mabwana. Kama sheria ya Jumapili itatangazwa mwaka 2026 ya kitaifa kule Marekani, hesabu miaka minne. Kwa kama itatangazwa 2025, maana yake 26, 27, 28, 29 haitavuka, Mikaeli atasimama. Kama sheria ya Jumapili itatangazwa 2026, 27, 28, 29, 30 haitapita, Mikaeli atasimama. Kama sheria ya Jumapili itatangazwa 27, 2027, 28, 29, 30, 2031, Mikaeli atasimama. Kwa kama itatangazwa 2028, maana yake 2029, 2030, 31, 32 haitapita, Mikaeli atasimama. Kwa hiyo tunapoona matukio haya yaliyotabiriwa, yani matukio yaliyoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu yamefunuliwa wazi. Tunapoona matukio haya, wachunguzaji wa unabii tunaweza kuelewa ya kwamba muda uliobaki ni mfupi kiasi gani Yesu atatokea mawinguni. Muda uliobaki ni mfupi kiasi gani Mikaeli atasimama kuchukua utawala. Na hapo ndipo utaelewa nini maana yake ule ujumbe wa miaka 6,000 ambayo inaonesha inakoma 2031. Kwa hiyo tuna muda mchache na maandalizi ni sasa. Sheria ya Jumapili ikitangazwa Marekani, rehema imekoma kwa Wasabato na haitapita miaka minne tangu itakapotangazwa. Lazima dunia ishuhudie maangamizi kama Yerusalemu ya zamani. Lazima dunia iingie kwenye wakati wa taabu ambao haijawahi kuwako tangu limekuwako taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, mambo haya yamefunuliwa wazi. Mungu hakutuacha gizani, na hapa hatufanyi time setting, kwa sababu matukio haya yanayoelezwa katika Daniel sura ya 12 hayatuleti katika fixed dates, kwa sababu fixed date iliishia tarehe 22 Oktoba wakati wa kukoma unabii wa 2300 wa Daniel 8:14. Kuanzia hapo kuna yale matukio yaliyoanza pale mpaka mwisho wa wakati.
Matukio haya mwisho wake yameelezwa katika Danieli 12. Hayatupi fixed dates, hayatupi muda maalum, ila kuna events, kuna matukio yanayotuonesha kwamba tukiliona hili, tukiliona hili, tukiliona hili, tunajua kabisa kwamba muda uliobaki ni kiasi gani. Kwa hiyo kwa mujibu wa unabii, mambo hayo hatujafichwa kabisa. Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 517, nabii anaendelea kusema bado kwenye kile kipengele cha wakati wa taabu. Wakati Kristo anapomaliza maombezi yake katika patakatifu, hasira isiyochanganywa na kitu, inayotishia wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake, Ufunuo 14:9-10, itamwagwa. Mapigo juu ya Misri wakati Mungu alipokuwa karibu kuwaokoa Waisraeli yalifanana kwa sifa na zile hukumu za kutisha kubwa zaidi zitakazoanguka juu ya ulimwengu mara tu kabla ya ukombozi wa mwisho wa watu wa Mungu. Kwa Danieli 12 inatuleta katika matukio ya mwisho kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Inatueleza uhitimishwaji wa kile kilichoanza tarehe 22 Oktoba 1844. Kipengele kingine katika Danieli 12:1 kinasema atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli 12:1 neno linasema, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hukumu hii ya upelelezi inapokoma, tayari imekusha julikana ni nani walioandikwa kwenye kitabu cha uzima wanastahili kubaki na ni nani wanapaswa kuondolewa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo watakaoonekana kwenye kitabu kile, maana yake ni wale ambao wakati wa hukumu ya upelelezi waliandaliwa kusimama waaminifu kwa Mungu, na ni kwa sababu waliufahamu ukweli wa sasa, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, kwa sababu jumbe hizi zinawaandaa watu kusimama wakati wa hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo rehema inapofungwa, tayari Mungu anawafahamu walio wake, walio ambao wamebaki katika kitabu cha uzima. Wale walioondolewa hawataokolewa na hawatafunikwa na ulinzi wa Mungu katika kipindi cha taabu ambayo haijawahi kuwako tangu limekuwako taifa. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi ilianza 1844 katika Selected Messages, gombo la kwanza, kurasa 125, paragrafu ya kwanza. Nabii anasema, katika mwaka wa 1844 kuhani wetu mkuu aliingia mahali patakatifu pa patakatifu pa mbinguni ili kuanza kazi ya hukumu ya upelelezi. Kesi za wafu wenye haki zimekuwa zikipita mbele za Mungu. Wakati kazi hiyo itakapokamilika, kazi ya hukumu kwa wafu itakapomalizika, hukumu itatamkwa juu ya walio hai. Na hukumu itakapotamkwa juu ya walio hai, itaanza kwa kanisa la Mungu. Itaanza katika kanisa la Mungu. Neno la Mungu linatujulisha kwamba hukumu hii kwa wafu na kwa walio hai jinsi inavyofanyika, kuna vitabu vitatu vinavyohusiana na hukumu mbinguni. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima. Yeyote anayemwamini Yesu anaandikwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha kumbukumbu. Kitabu cha tatu kinaitwa kitabu cha ukumbusho. Kwa hiyo kitabu cha uzima, the book of life, wanaandikwa wote ambao wamemwamini Yesu. Nabii anasema hivi, kitabu cha uzima kina majina ya wote waliowahi kuingia katika huduma ya Mungu. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Luka 10:20. Paulo anazungumzia juu ya watendakazi wenzake waaminifu ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Wa Filipi 4:3. Danieli alitazama kwa mbali hata wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Anaeleza kuwa watu wa Mungu wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Na nabii wa Ufunuo anasema kuwa wataingia katika jiji la Mungu wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Danieli 12:1, Ufunuo 21:27. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 28, kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ukurasa wa 397. Kitabu kingine ni kitabu cha kumbukumbu, the books of record, ama vitabu vya kumbukumbu, the books of record. Nabii anasema hivi, kuna kumbukumbu pia ya dhambi za watu,
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Mhubiri 12:14, Mathayo 12:36 na 37. Makusudi ya nia ya siri vitaonekana katika kitabu cha kumbukumbu kisichokosea, kwa kuwa Mungu atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya moyo. Wakorintho wa kwanza 4:5. Tazama, neno limeandikwa mbele zangu, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana. Isaya 65 mstari wa 6 na wa 7. Ni Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 28, kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ukurasa wa 397 na 398. Kwa hiyo kitabu cha tatu, kitabu cha ukumbusho, A Book of Remembrance, kitabu cha ukumbusho. Katika nabii anasema kitabu cha ukumbusho kimeandikwa mbele ya Mungu, ambao yameandikwa matendo mema ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Malaki 3:16. Maneno yao ya imani, matendo yao ya upendo yameandikwa mbinguni. Nehemia anaeleza jambo hili anaposema, unikumbukie hayo Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Nehemia 13:14. Katika kitabu cha Mungu cha kumbukumbu, kila tendo la haki limeandikwa pale, kila jaribu lililopingwa, kila uovu ulioshindwa, kila neno la huruma na upendo lilotamkwa linaandikwa kwa uaminifu, na kila tendo la kujitoa kafara, kila teso na huzuni iliyopitiwa kwa ajili ya Kristo linaandikwa. Mwandishi wa Zaburi anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Zaburi ya 56:8. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 28, kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ukurasa wa 397. Kwa hiyo kwa mujibu wa sura ya 28, na nakutia shimo uisome sura hii kwa maombi ili uielewe, kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ndipo hukumu ya upelelezi inapoelezwa, ndipo hukumu inaelezwa inafanyikaje. Kwa hiyo katika sura ya 28 kuna vitabu vitatu. Kitabu cha uzima wanaandikwa wote waliomwamini Yesu. Wewe na mimi tumeandikwa kwenye hicho kitabu, lakini lazima upembuzi yakinifu ufanyike. Ni nani kati ya sisi tulioandikwa, ni nani anastahili kubaki, nani anatakiwa kuondoka? Wanafanyeje? Kuna kumbukumbu za dhambi tunazozitenda zimeandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu. Kwa hiyo jina lako linapotajwa, hukumu inapomalizika kwa wafu, inapohamia kwa walio hai, inatajwa jina moja baada ya jingine. Inawezekana upo kwenye daladala, inawezekana unasafiri, upo kwenye basi, upo kwenye ndege, unalima shambani, unaendesha gari, unahubiri kanisani, unasimamia vikao mchungaji, pengine unashughulika na kampeni ili uchaguliwe kuwa kiongozi. Pengine kwa wakati huo ndio jina lako linatajwa mbinguni. Likitajwa, wanarejea kwenye kitabu cha kumbukumbu zilizoandikwa dhambi zako. Kama hata dhambi moja haijaandikwa msamaha, maana yake haijatubiwa, haijaungamwa, tamko linatolewa ya kwamba jina lako liondolewe kwenye kitabu cha uzima. Rehema itakapokoma kwa ulimwengu mzima, Yesu anapomaliza huduma ya maombezi, ndipo majina ya wote yaliyokataliwa yataondolewa kwenye kitabu cha uzima. Ndipo Danieli 12:1 nasema, wale watakaokutwa wameandikwa kwenye kitabu kile ndio watakaookolewa. Maana yake hukumu imemalizika. Sasa imejulikana nani wanastahili kubaki kwenye kitabu cha uzima, nani wanatakiwa kuondolewa, na wanapoondolewa sasa, waliobaki ndio watakaookolewa. Kwa hiyo kama umetenda matendo mazuri yamerekodiwa kwenye kitabu cha ukumbusho, jina lako likikataliwa, jina lako litakapoondolewa baada ya Yesu kumaliza ile huduma ya maombezi, ndipo na kumbukumbu zako za matendo mema yote na zenyewe zinafutwa. Ukijikwaa katika moja, umepoteza kila kitu, umejikwaa katika yote. Kwa hiyo kwa mujibu wa unabii, hatuna fixed dates. Hatuna fixed date ya kutuambia kwamba sasa hukumu kwa walio hai imeanza tarehe fulani, ila tuna matukio katika roho ya unabii yanayotuashiria kwamba hili na hili na hili, inatuonesha kwamba sasa tuko katika kipindi cha hukumu kwa walio hai. Ama imekaribia kuanza, ama imeshaanza au inaendelea. Kwa hiyo
Huu ndio wakati wa kuhakikisha kila dhambi inatubiwa, inaungamwa. Kwa jina lako likitajwa, kwa sababu tayari wewe umekwisha jiandaa, kila wakati unatubu na kuungama dhambi, unaomba kila wakati, unasoma neno, imethibitishwa kwamba umetulia katika kweli kiakili na kiroho. Ukweli wa sasa ambao ndio the sealing truth unathibitishwa, unakuwa sealed. Na ndipo sasa inatamkwa ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu zimeandikwa dhambi zake hata kama ni 1000. Dhambi zako zilizoandikwa, kila mbele ya dhambi imeandikwa msamaha, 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 kwa kuwa Yesu yuko ndani yako na Yesu anabubujika uwezo wa kukufanya usitende dhambi. Katika Wakolosai 1:27, Kristo ndani yetu ndio tumaini la utukufu. Katika kanisa la Laodikia, sifa yetu kubwa Laodikia, Yesu yuko nje, anagonga, anataka kuingia. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, fungua niingie, nitakula pamoja nao, nitakaa pamoja nao. Kwa hiyo katika kipindi hiki, ndugu zangu Waadventista wa Sabato wenzangu, fungueni mioyo yenu, kubalini kuacha ulimwengu huu, kuacha dhambi, tubuni na kuungama dhambi. Mwambie Yesu, ingia ndani yangu, kaa ndani yangu Yesu. Yesu akikaa ndani yako ataumba sura ya Yesu. Sura ya Yesu na tabia ya Yesu, tunda la Roho Mtakatifu litaonekana ndani yako, na hivyo wewe utathibitishwa. Jina lako likitajwa, itaonekana umefunikwa kwa haki ya Kristo. Kila dhambi imeandikwa msamaha, msamaha, msamaha. Ndipo Yesu atanyoosha mikono yake mbele za Baba, atasema, Baba, ninamfahamu huyu. Kafara yangu, damu yangu haikumwagika bure. Alinikubali. Ninatamani awepo hapa mimi nilipo. Na Baba atasema na aje. Itatamkwa kwamba jina lake libaki kwenye kitabu cha uzima. Ndipo hapo Danieli 12:1 inapotuambia wale watakaokutwa wameandikwa kwenye kitabu kile. Maana yake hukumu imemalizika, tayari imeshajulikana nani wanastahili kubaki, nani wanastahili kuondolewa kwenye kitabu cha uzima. Ni ujumbe mzito. Karejee tena usome Pambano Kuu sura ya 28 kukabiliana na kumbukumbu za maisha kwa maombi na kwa unyenyekevu mkubwa. Uone ujumbe mzito ambao Mungu anatupatia sasa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kitabu cha Danieli sura ya 12 ni mwendelezo wa unabii wa siku 2300. Chenyewe Danieli 12 inaeleza kile kilichoanzia 1844 mwisho wake utakuwaje. Na mwisho wake huu hatuna fixed dates, ila tuna events tulizopewa. Kwa hiyo events tulizopewa zinatuonesha kwamba tuko mwishoni. Jumapili imekaribia kutangazwa, na Jumapili ndio itakuwa the last act in the drama. Kwa hiyo ndio itakuwa tukio la mwisho katika drama, katika pambano kuu. Sheria ya Jumapili Marekani itafanya liwe tukio la mwisho, na ndio mwanzo ndio na tukiona hilo, unabii unatuambia kwamba jueni ya kwamba ule mwisho upo karibu. Kwa hiyo ukaribu wa sheria ya Jumapili Marekani ndio unatuashiria kwamba kuja kwa Yesu kuko karibu. Kuja kwa Yesu kuko karibu. Hata ile masomo ya miaka 6000 wala hatupasi kubishana nayo. Tuchunguze upya unabii, tutagundua ya kwamba kumbe Mungu alikuwa amechora kalenda kabisa, na hatujaachwa gizani. Kwa hiyo Danieli sura ya 8 mpaka ya 12 imesheheni ukweli wa sasa. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Tunapata sababu ya imani yetu. Tunapata kuelewa pillars of our faith, nguzo za imani yetu. Tunapata kuelewa nini kilitokea 1844 tarehe 22 Oktoba. Yesu yuko wapi? Anafanya nini? Na tunawezaje kumfuata kule aliko kwa imani? Tunawezaje kusimama uaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi? Tunawezaje kutokupokea alama ya mnyama? Yote hayo tunayapata katika Danieli 8 mpaka 12. Ndicho kitabu kilichokuwa kimefungwa na kikafunguliwa tangu 1798. Tunaposoma kitabu hiki pamoja na Ufunuo sura ya 10, tunapata uelewa kamili. Kwa hiyo wito wa kupokea, wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa ni wito wa kuielewa Danieli sura ya 8 mpaka ya 12 sambamba na Ufunuo sura ya 10, ambapo ndani yake imesheheni ukweli wa sasa. Kuna masomo ambayo ndicho chakula cha kiroho cha sasa, ambapo nabii anasema aliona watu wa Mungu, roho zenye thamani zinakufa njaa kwa kuukosa ukweli wa sasa.
ndugu zangu wahubiri, ndugu zangu wachungaji, ndugu zangu wainjilisti, wafundishaji wa neno, turudi kwenye ukweli wa sasa. Karibu uendelee kujifunza zaidi. Tumemaliza sehemu ya 4, kutakuwa na sehemu ya 5 mpaka sehemu ya 8. Wito wa kukielewa kitabu kilichofunguliwa. Endelea kufuatilia mtiririko wa masomo haya, utaelewa kusudi la Mungu, naamini utabarikiwa. Na katika haya yote atukuzwe Mungu anayetufunulia mambo haya ya ajabu na mambo haya muhimu tunayohitaji kwa sasa. Sifa na utukufu zimrudie yeye. Mungu akubariki na asante kwa kutufuatilia. Tunapohitimisha, kabla hatujamaliza, basi nikualike tuombe. Baba mwema, utukuzwe, umestahili. Tunakushukuru kwa majifunzo haya. Tunasubiri sehemu ya 5. Imani yetu ni kwamba utaendelea kutupatia nafasi ya kujifunza. Nasi tunakubali kwa chini ya ukufunzi wa mawakala wa kimbingu. Sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki. Asante sana.